Maandiko matakatifu katika kile kitabu cha waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo. Maandiko matakatifu katika ile sura ya 3 aya 16 anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika tunapoenda kutafakari maneno ya kitabu cha wimbo ulio bora. Na kabla tujaanza kujielekeza katika sura zake, hebu tuangalie kwa ufupi historia na utangulizi katika kitabu hiki cha wimbo ulio bora. Kitabu hiki cha wimbo ulio bora kimeandikwa na Mfalme Suleiman, ambaye kwa mujibu wa mstari wa kwanza inasema wimbo ulio bora wa Suleimani. Huu ni wimbo moja miongoni mwa nyimbo 1005 ambazo Mfalme Sulemani aliandika. Waweza kusoma hiyo katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 4 aya 32. Wimbo ulio bora ni sifa ya juu kabisa, kumaanisha huu ndio wimbo bora zaidi. Wimbo ulio bora wa Sulemani ni shairi la kihisia lililoandikwa kusifu wema au maadili ya mapenzi baina ya mume na mke wake. Shairi hili linatoa wazi ndoa kama mpango wa Mungu. Mwanaume na mwanamke waishi pamoja katika mazingira ya ndoa, wakipendana kiroho, kihisia na kimwili. Utunzi wa shairi unachukua mtindo wa mazungumzo kati ya mume, yani Mfalme Suleiman, na mke wake, mke huyu kutoka Ashuru. Unaweza au tunaweza kugawanya kitabu cha wimbo ulio bora katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni uchumba, ambayo inapatikana katika kitabu cha wimbo ulio bora sura ile ya kwanza, aya ya kwanza, hadi sura ya tatu ya kitabu hiki katika aya ya tano. Sehemu ya pili ya mgawanyiko huu ni katika sehemu ya harusi, sura ya tatu ya kitabu hiki aya ya sita, hadi sura ya tano aya ya kwanza. Na sehemu ya mwisho, yani sehemu ya tatu, ni sehemu ya ndoa komavu. Hii inapatikana katika sura ya tano aya ya pili hadi sura ya nane aya ya 14. Wimbo unaanza kabla ya harusi, kama bibi harusi anatamani kuwa na mchumba wake na anatazamia kwa mpapaso wa mapenzi ya moyoni. Hata hivyo, yeye anashauri kuruhusu upendo kujiendeleza kiasili kwa wakati wake mwenyewe. Mfalme anasifu urembo wa mke kutoka Ashuru, akishinda hofu yake ya jinsi anavyoonekana. Mke kutoka Ashuru anakuwa na ndoto ambapo anampoteza Suleimani na anamtafuta katika mji mzima. Kwa msaada wa walinzi wa mji, anampata mpenzi wake na kumkumbatia, akimchukua mahali penye usalama. Baada ya kuamka, anarudia amri zake za kutolazimisha upendo. Katika usiku wa harusi, mume tena anasifu urembo wa mke wake, na katika lugha yenye mfano, mke anamkaribisha mume wake washiriki katika yote anayopaswa kutoa. Wanafanya mapenzi na Mungu anabariki uhusiano wao. Kama ndoa inavyokomaa, mume na mke wanapitia wakati mgumu unaoashiriwa katika ndoto nyingine. Katika ndoto hii ya pili, mke kutoka Ashuru anamkataa kwa dharau au anampuuzia mumewe na anaondoka. Kwa kushindwa na hatia, anamtafuta katika mji, lakini wakati huu badala ya walinzi kumsaidia, wanampiga, ishara ya dhamiri yake ya uchungu. Mambo yanaishia kwa furaha wapenzi wanaporudiana na kupatanishwa. Wimbo unapoisha, mume na mke wana ujasiri na usalama katika mapenzi yao. Wanaimba kuhusu asili ya kudumu ya mapenzi ya kweli na wanatamani kuwa katika uwepo wa kila mmoja. Kitabu hiki kimeandikwa kikiwa na ishara mbalimbali. Baadhi ya wakalimani wa Biblia huona katika wimbo wa Suleimani uwakilishi halisi wa mfano wa Kristo na kanisa lake. Kristo anaonekana kama mfalme, wakati kanisa linawakilishwa na mke kutoka Ashuru. Wakati tunatamani kuwa kitabu kinapaswa kueleweka kama picha ya ndoa, kuna baadhi ya mambo ambayo yanaashiria kanisa na uhusiano wake na mfalme wake, yani Bwana Yesu. Wimbo wa Suleiman, wimbo ulio bora, sura ya pili aya 4, unaelezea uzoefu wa kila muumini ambaye anatafutwa na kununuliwa na Bwana Yesu. Tuko katika mahali penye utajiri mkubwa wa kiroho,
na tumefunikwa na upendo wake. Mstari wa 16 wa sura ya pili unasema, mpendwa wangu uu wangu na mimi ni wake. Ulisha kundi lake penye nyinyoro. Hii inatoka katika New King James Version. Hapa kuna picha si tu ya usalama wa muumini katika Kristo, yani Yohana Mtakatifu sura ya 10:28-29, bali ya mchungaji mwema ambaye anajua kondoo wake, hao ambao ni waumini, na anautoa uhai wake kwa ajili yetu. Yohana Mtakatifu sura ya 10:11. Kwa sababu yake, hatuchafuliwi tena na dhambi, tukiwa tayari makovu yetu yamekwisha kuondolewa kwa damu yake. Wimbo ulio bora wa Suleimani sura ya 4:7 na Waefeso sura ya 5:27. Hii ni katika matumizi maishani. Dunia yetu imechanganyikiwa kuhusu ndoa. Kuenea kwa talaka na majaribio ya kisasa ya kutafsiri upya ndoa unasimama dhahiri kupingana na wimbo wa Suleimani. Ndoa, anasema mshairi wa kibiblia, inapaswa kusherehekewa, kufurahiwa na kuheshimiwa. Kitabu hiki kinatoa baadhi ya miongozo tendaji halisi ya kuimarisha ndoa zetu. Jambo la kwanza, mpe mpenzi wako umakini anaohitaji. Chukua muda kwa kumjua kwa kweli mpenzi wako. Jambo la pili, kutia moyo na kusifu, si kukosoa, ni muhimu kwa uhusiano wenye mafanikio. Jambo la tatu, jifurahie wenyewe, panga matembezi fulani, kuwa wabunifu hata wacheshi na kila mmoja wenu. Furahia kwa zawadi ya Mungu ya mapenzi ya ndoa. Jambo la nne, fanya chochote ambacho ni muhimu kumhakikishia ahadi yako ya kujitolea kwa mpenzi wako. Weka upya nadhiri zenu, suluhisha matatizo na msichague talaka kama suluhu. Mungu anakusudia kwa ajili yenu wawili, muishi katika mapenzi salama na amani tele. Hiyo ilikuwa ni kwa ufupi maelezo machache katika utangulizi wa kitabu cha Wimbo Ulio Bora wa Suleimani. Tutakuwa tukiangazia sura moja baada ya nyingine. Nikualike usipange kukosa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.